Hata nimesikia mkisema huyu mtoto ni wa huyu na huyu mwingine ni. Hakuna haja ya hiyo historia yote. Watoto hawa wote ni wetu. Bora Mungu amekupatia mtoto, unachunga mtoto, ni baraka ya Mungu, anaendelea mbele. Na hakuna mtu wako na uhakika baba huyu ni gani, sijui za zingine. So bora mama amesema baba ni huyu, basi ni huyo, tunaendelea. Maneno inaenda mbele.